cocoide. Tuko live Kenyatta. Tuko live Kenyatta and you guys, as you can see. Ati nini afande? Njezi zako zinakaa zao. Huku kuna kwaku wazimu. Huku. Chetu kwa kumejaa huku. Ronda hii saidia na huku. Ronja. Guys, mnaona vile kuko. Niwacha ni kwanza. Guys, we are live. Huku ni kura kubaya kwenye polisi wamejaa kujaa. Nairobi kuko hivyo guys. Sasa niko hivyo guys. Unaona mapolisi wamejaa huku. Polisi ni wengi. Kila mahali. Na ni wale wachakai na wewe. Hawa. Hawa wachakai na mtu. Mnaona? Hawa ni wabaya. Ndio hiyo chopa. Inapiga round. Hii chopa ndio inapiga round huku. Mnaiona? Ina spy. Ile inaona kila mtu. Ile iko na kamera inaona kila kitu yenye inaendelea. Unaona guys, bila kuko. Gari huku tu ni kuangalia zinaangaliwa. Hivi ndivyo hali ilivyo. Kuko hivi. Tuko live Kenyatta. Tuko live Kenyatta and you guys, as you can see. Ati nini afande? Njezi zako zinakaa zao. Huku kuna kwaku wazimu. Huku. Chetu kwa kumejaa huku. Ronda hii saidia na huku. Ronja. Guys, mnaona vile kuko. Kati ya hivi, unaogopa hivi. Hadi ujionyesha mkono wako. Sasa sisi ni kwa hivyo, ndio tutaanza CBD. Hata ni na
Ni wacha ni kwanza. Guys, we are live. Huku ni kura kubaya kwenye polisi wamejaa kujaa. Unajua by the way ka jacket ni kazuri. Unaona ka jacket kameandikwa press? Ni kazuri sana. Si ndio unasikia anatuambia mumevaa vitu za press. Umeshika na badge, uko na badge. Badge ya press. Lakini unaweza tengeneza kapati hiyo ukija. Ona vile kuna kaa tu huko. Ni kunoma. Ni kunoma. Weka hiyo simu yako kwa standi, kae kitu fiti. Sasa unajua nilikuishaje kuna hisabu ya. Nani atakuuliza? Kama kwenye huko kwa watu kukaa kuna siri. Polisi ukimwogopa ndio atakushika. No, mimi siwezi mwogopa. Mimi siwezi mwogopa. Hizo ni mbaya. Tuna nionyesha kwa tutaka hii side kwa hivyo, tuna hivi. Si hii njia hivi. Mimi naziona tu kwa nini. Afadhali tukae hii area. Unaona hii area? Hii area ni peaceful. Ai, jenzi, tuende tuingie ile side na huku. Tuende na huku. Tuandani niwaonyeshe. Lazima tumulike kila njia. Njia zote zimefungwa. Guys, njia zote zimefungwa. Nibaye katitoka badge, niko na badge na sina kitendo. Uko na badge ya press? Nataka hapa ninika kuepuka. Kama uko na hiyo hata sijui unaogopa nini. Tunasema si tutafuta kamba. Tutafuta kamba. Tutapata haja tuende hivi. Haya, ni saa ngapi? Bado tunataka kujua saa 8 na 8 itafika. Kamchora ama tupate ujama ni saa nsi. Tupate ni saa nsi. Tupate ni saa nsi. Anazakia saa nsi. Ayo madogo. Hata uvidi. Sikia meitu watitatoa maoni. Hile ni meitu. Hile ni meitu. Ni? Awoni meitu natombea titatoa maoni. Wana? Kama nani venyali ya biyangu. Kama nani ya meitu aje? Mtawangelesha. Ai, awa pana. Wewe. Wewe. Unaona nani anakuitisha maoni? Nani anakuitisha maoni. Ara kama ni polisi kwa nchini. Si polisi. Ale ni wezi. Eh. Ola jo ujui ground, sisi tunajua hii ground. Yangu unajua benyari. Mimi ni mimi. Ni mimi. Anafanya hivyo hiyo hiyo hiyo. Unasikia kama imepita. Anawaita, anawaita. Kamjoro tukae wapi? Hapa. Hapa tuko safe. Unaona hapa? Twende pale kwa ile pole. Post gani? Juke yendi za unajua tunaiona. Hello, kuna supermarket. Hebu niangalie. Guys, mnaona vile kuko?
Guys, tumeni sabato sapa. Naba iko hapo. Sapatiana. Kamjoro. Tukae hapa panya hao watu wako watu wako na kili nzuri. Guys, men is about the support of the party. Naba is 15. Guys, 5:35. At least that I mean, it's right. At least it's right. Man, you have to go ahead. Jenzi mepereko tisa ndunge. Hai, ni masaa ijafika. Ya? Ni masaa ijafika. Wameanza kupiga binja. Wanaitana. Jenzi ni kuitana inaitana. Inaitana. Kwa hazina tibiko. Ya? Adi hazina. Jenzi ni kuitana inaitana, guys. Yo, sibiko hapa. No, nani alikuwa anakupigia hapo hivi? Jamaa mwingine. Yaani namjua. Ikiniambia na huko vya ni kubaya. Namjua huyo jamaa? Mhm. Abu tuja ana namjua ana na yeye. Eh. Yes, sir. Ndio hii jenzi huku. Hiyo ni kamjoro. Imejificha huku. Ah, hapo Sudan panakuwa na super. Akunaga. Tukae tu na huku kukoste. Huko akunaga super. Katana leo unajua leo ni siku gani? Leo kumefungwa, akunaga super hiyo area. Ndio hiyo jenzi huku. Kwenye imejificha. Kwanza baada ya sikaria watu watapata nini? Usikivyo wanapiga binja. Oh, wanaitana? Ile maiki yangu sijui kwa nini anakataa nayo sana. Hebu twende ndio nichukue. Nampe hii. Hapa katanuka tu. Wekamisha. Hapa sindi kwenye nani wanakuja? Sindi za nikule chawa chini ndio kamechacha. Nikunoma. Guys, mnaona vile kuko huku.